Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Mungu awabariki. Leo ni mwendelezo wa somo la malaika sehemu ya pili, ambapo sehemu ya kwanza tulijifunza malaika wapatao wanne, ambapo ni malaika wakuu wasimamao mbele za Mungu baada ya Utatu Mtakatifu wanakuja wao. Malaika wa kwanza alikuwa ni Michael, malaika wa vita, ambaye alikuwa anapatikana katika kitabu cha Daniel 10 mstari wa 13. Na malaika wa pili tulijifunza ni Gabriel, malaika wa taarifa au messenger mkuu, ambaye anapatikana katika kitabu cha Luka 1 mstari wa 19. Lakini pia malaika wa tatu alikuwa ni malaika Uriel, malaika wa moto. Yeye alikuwa anapatikana katika kitabu cha Kutoka 3 mstari wa 2. Lakini malaika wa mwisho kwa somo la kwanza, sehemu ya kwanza, alikuwa anaitwa Raphael au Rufael. Huyu ni malaika wa nne kwa somo lililopita, sehemu ya kwanza, ambaye anapatikana katika kitabu cha Yohana 5 mstari wa 14. Haleluya. Leo sasa tunakuja na mwendelezo malaika watano mpaka tutakapoishia. Na sehemu hii ni sehemu ya pili ya somo la malaika. Mtumishi wako wa leo ni Henoko Yehu wa huduma ya Ebenezer Shalom Ministry na channel yetu ya YouTube ambayo inaitwa Uwepo TV. Karibuni sana tujifunze pamoja. Haleluya. Naanza kwa kusema kwamba malaika hawa tunao kufunulia hapa kukufundisha, unaweza ukawatumia kwa maeneo mbalimbali kulingana na shida zako, kulingana na mahitaji yako, kulingana na nini unataka wafanye sawasawa na kazi zao. Haleluya. Ukija malaika watano, malaika watano ambao ni tunaanza naye leo kwa somo hili la malaika sehemu ya pili. Malaika watano ni malaika wa kukutia nguvu, malaika ambaye anakupa nguvu ya kutenda mambo, anakupa nguvu ya kuamka na kufanya kitu fulani. Haleluya. Malaika huyu yeye anapatikana katika kitabu cha Luka 22 mstari, hapo tunaona kwamba malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Kwa hiyo unakuwa uko so down, unakuwa hauna tumaini, unakuwa unahitaji nguvu ya kusogea mbele, unamwita malaika huyu wa kukutia nguvu, malaika huyu wa kukuongezea mwendo, malaika huyu wa kukunyanyua tena. Unamwita malaika huyu sawa sawa na Luka 22 mstari wa 43. Unasema tu, "E Mungu Baba, naomba malaika wako wa kunitia nguvu, anijie, anisogelee, anijaze nguvu nami niweze kusonga mbele au nami niweze kuvuka eneo hili." Haleluya. Huyo ni malaika wa tano, ni malaika wa kukutia nguvu. Malaika wa sita katika somo letu, malaika wa sita ni malaika mwenye mawe, mwenye mawe, malaika ambaye yeye ana silaha ya mawe. Malaika huyu anapatikana katika kitabu cha Ufunuo 18 mstari wa 21. Mstari huo unasemaje? Unasema, "Na malaika mmoja mwenye nguvu akainua jiwe kama jiwe kubwa la kusagia, akalitupa katikati ya bahari akisema, kama hivi kwa nguvu nyingi utatupwa Babeli, mji ule mkuu, wala hautaonekana tena kabisa." Unaweza ukamtumia malaika huyu. Kwanza umfahamu ni malaika aliyebeba mawe, malaika anayeweza kutumia mawe, malaika wa mawe, anaweza kaangamiza kwa mawe. Unamwambia Mungu, "Vita hii au watesi wangu hawa fulani na fulani na fulani, au wachawi hawa, au watu hawa wabaya, au majini haya, namuita malaika sawasawa na Ufunuo 18 mstari wa 21, malaika mwenye nguvu ya kuinua mawe, ainue jiwe awatwange, awasage jiwe, utataja wewe, jiwe la kilo 100, jiwe la kilo 1000, jiwe la kilo ngapi, yeye atanyanyua, atatwanga hawa watu, atawasaga." Amesema hivi, "Kama jiwe kubwa la kusagia atawasaga, kama ni maadui zako atawasaga, kama utawataja kwa majina hao maadui zako atawasaga." Huyu malaika unamwagiza, tumepewa hawa malaika tuwatumie, lakini tuwatumie katika njia sahihi, kwamba kama kuna watu wabaya muite malaika huyu, anapatikana katika Ufunuo 18 mstari wa 21. Kama Babeli iliambiwa itasagwa na haitaonekana tena,
nawe wasage wachawi, wachawi wanao kuloga, saga wanao kutaka uachishwe kazi, saga wanao kuonea, saga wanao kutupia magonjwa, saga wanao kufunga. Tumia malaika huyu wa Ufunuo 18 mstari 21, malaika mwenye mawe. Haleluya. Malaika wa saba, malaika wa saba ni malaika mwenye minyororo. Malaika huyu, nadhani unajua kazi ya minyororo. Minyororo kazi yake ni kufunga. Akawafungi wabaya wako, akawafungi watesi wako, akamfungie huko gerezani mbaya wako anayekutesa ili asikutese. Malaika huyo anapatikana katika Ufunuo 20 mstari wa kwanza. Unasema, kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni, mwenye ufunguo wa kuzimu na minyororo, na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Alienda kumfungia shetani huko. Sasa kwa nini anashindwa kuwafungia vibaraka wake? Muite malaika huyo sasa na Ufunuo 20 mstari wa kwanza. Awafunge minyororo wabaya wako, awafunge minyororo watesi wako, awafunge wanaokuonea, awafunge wanaokuotea, wanaokuotea mabaya, awafunge wale wanaokuwekea nyavu, awafunge wao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Namuita, naomba Mungu Baba Mfalme, kwa utukufu wa jina la Yesu, naomba malaika yule mwenye minyororo ashuke akawafunge watesi. Naona ni wengi wananisogelea, ukiwafunga kamba hawa, ukiwafunga minyororo hawa, hawatanisogelea, hawataniweza, hawatanipata, kwa sababu watakuwa wamefungwa minyororo. Sawa, naomba sawasawa na Ufunuo 20 mstari wa kwanza, malaika huyo mwenye minyororo ashuke. Malaika yule aliyemfunga shetani minyororo kuzimu, aliyefunga mapepo kuzimu minyororo, akawafunga na hawa wachawi na haya majini na hawa watu wabaya kwa jina la Yesu Kristo. Utaona kazi ya malaika huyu. Omba kwa unyenyekevu, kwa uaminifu na kwa kumaanisha, atatenda kazi. Malaika wa nane, malaika wa nane ni malaika wa safari. Haleluya. Malaika wa safari maana yake ni, huyu ni malaika ambaye unaweza ukamuita wakati unasafiri. Safari zina mambo mengi. Safari yenyewe malaika huyu anakuongoza. Malaika huyu anapatikana katika Zaburi ya 91 mstari wa 11. Anasema Zaburi ya 91 mstari wa 11, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Kukulinda katika njia zako maana yake ni safarini kwako, unapokwenda njia zako unazopitia, anakulinda malaika huyu. Kwa hiyo unapotembea, unapokwenda ukazini, unapokwenda kanisani, unapokwenda kwenye mahangaiko yako, unapokwenda kwenye maeneo yoyote ambayo unatembea kwenda, njia yako ndio ile. Unapotoka maisha sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hiyo ndio njia yako. Kwa hiyo muite malaika huyu wa safari. Malaika huyu atakuongoza, atakulinda katika njia zako zote. Pia malaika huyu anaweza kuonekana katika kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 20. Anasema, tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Anasema atampeleka, atakuletea malaika huyu aende mbele yako. Kwanza nakutangulia, muite malaika wa safari na kuomba utangulie mbele yangu na ukanilinde njiani na kunipeleka mahala pale ambapo Mungu amenitengenezea. Kuna mahali Mungu amekutengenezea wewe. Sasa unamuomba Mungu, yeye ndio unamuomba kwa jina la Yesu, ndio unamtegemea Yesu, ndio, lakini amekuletea pia malaika huyu wa kukutangulia mbele na kukunyoshea njia zako na kukulinda katika safari yako na kukupeleka pale alipokuandalia Mungu. Haleluya. Huyo ni malaika wa nane. Lakini malaika wa tisa anaitwa malaika wa ulinzi. Malaika wa ulinzi yeye anapatikana katika kitabu cha Luka 4 mstari wa 10. Luka 4 mstari wa 10. Mstari unasema, kwa maana imeandikwa atakuagizia malaika zake wakulinde. Kwa hiyo unapolala unaomba, unasema sawasawa na Luka 4 mstari wa 10. Unaposafiri pia, unapokuwa popote kwenye mahangaiko yako, unataka ulinzi, unamwambia, unapo kazini, unamwambia Mungu sawasawa na Luka 4 mstari wa 10, namuomba malaika wa kunilinda awe pamoja nami. Maana imeandikwa
atakuagizia malaika zake wa kulinde. Naomba malaika hawa wa ulinzi wakanilinde popote nilipo. Watu wabaya wanaonitupia roho chafu, wanaonifanya nifukuze kazi, wanaotaka nisioe, wanaotaka nisizae, naomba anilinde malaika huyu dhidi ya maadui hawa wanaoniwazia mabaya, dhidi ya vita hii. Haleluya. Malaika wa kumi anaitwa malaika wa saa tisa mchana. Yaani saa tisa mchana na baraka zake. Achana na saa tisa usiku, saa nane wa maombi anga imefunguka, lakini kuna saa tisa ya mchana na yenyewe ina baraka zake na ina malaika mahususi wa muda huo ambaye ukiomba masaa hayo atakufanya maombi yako yakapokelewa. Haleluya. Malaika huyo anapatikana katika kitabu cha Matendo ya Mitume 10 mstari unasema hivi: alasiri moja mnamo saa tisa malaika wa Mungu alimjia katika ndoto na kumuita Cornelio. Haleluya. Kama unafahamu habari ya Cornelio, akamwambia Cornelio kwamba sadaka zake na kusaidia watu kumemgusa Mungu. Kwa hiyo Cornelio alipewa ujumbe ya kwenda kuokoka sasa baada ya hapo. Lakini malaika huyu ni wa baraka. Maana alikuja kumbariki Cornelio, alikuja kumpa taarifa ya Cornelio kwamba sadaka zako zimefika, zimemgusa Mungu, zimefika madhabahuni pa mbingu. Alikuja kumbariki, alikuja kumpa muongozo, alikuja kumpa taarifa, alikuja kumuelekeza cha kufanya nini ili akamilishe ile wokovu wake. Sadaka ni sawa, lakini sasa kuna kitu cha kufanya. Malaika huyo alikuja, unaweza kumuita malaika wa saa tisa alasiri kwamba malaika wewe, naomba niletee taarifa yangu, naomba nini kinafanyika, nini nimefanya mbinguni kimeandikwa, nini nimefanya kinanibebeshea utukufu wangu, nini kimefanya ambacho kinanijengea ukaribu mimi na Mungu, naomba nikijue, na nini ambacho sijafanya nikijue, ili niweze kukifanya, niweze kukamilika. Manake Cornelio alitoa sadaka, lakini kuna jambo alikuja alifanya. Malaika huyo ndo alikuja kwa ajili ya hiyo. Haleluya. Malaika wa saa tisa mchana. Malaika wa mwisho leo ni malaika wa nuru. Malaika wa nuru. Malaika wa nuru anapatikana katika kitabu cha Matendo ya Mitume 12 mstari wa 7. Unasema hivi: mara malaika wa Bwana akatokea, na mwanga ukamulika ndani ya chumba. Yule malaika akampiga Petro bavuni, akamwamsha akisema, haraka amka. Na mara ile minyororo ikaanguka toka mikononi mwa Petro. Haleluya. Huyo malaika wetu wa mwisho leo kumzungumzia ni malaika wa nuru. Malaika huyu anakuletea nuru gizani. Katika kifungo chako malaika huyu anakuletea nuru na anakufungua. Sikiliza, Petro alikuwa amelala amefungwa na minyororo, alikuwa amekewa walinzi gadi ya kwanza ya pili mpaka mlangoni kule. Lakini malaika alikuja akampiga ubavu, kwanza ukatokea mwanga. Anasema mara malaika wa Bwana akatokea, na mwanga ukamulika ndani ya chumba. Yule malaika akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, haraka amka, muite Mungu, naomba malaika huyu wa nuru aje niangazie nuru katika kifungo changu, aje niangazie nuru katika kufungwa kwangu, niko gizani sielewi, aje malaika huyu wa nuru, wa malaika huyu wa mwanga, anipige nami ubavuni, niamke haraka, niondoke, ninyanyuke, na minyororo iniachie, minyororo ya watesi, minyororo mibaya iliyofungwa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, umenitema, una malaika wa kila namna, kwa jina la Yesu Kristo. Una malaika wa kila namna, na malaika huyu mmoja wapo ni malaika wa nuru. Naomba nuru yako iniangazie kazini, naomba nuru yako iniangazie kwenye biashara zangu, naomba nuru yako iniangazie kwenye masomo yangu, naomba nuru yako iniangazie kupitia malaika huyu katika mapito yangu, katika shughuli zangu, katika masomo, katika afya, katika kila kitu ambacho kimekufunga, kama vile uwezi kusogea mbele, kama Petro alivyofungwa gerezani wa Roma kule. Lakini malaika huyu alikuja akatokea kwa mwanga, ikawa nuru kwake Petro. Alafu Petro akapigwa ubavuni, akaambiwa, amka haraka, ondoka, mwambie Mungu, naomba malaika huyu wa nuru aje anipige ubavuni na mimi niondoke haraka hapo nilipolala, hapo nilipofungwa, hapo niliposhikiliwa mateka, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki. Mungu akakupa utafakari wa malaika wake, na ukajue namna ya kuwatumia, namna ya kuwaita kupitia neno. Waite kupitia neno. Utasikia watu namhitaji malaika. Neno la Mungu ndio lina malaika ndani yake.
Sasa neno hilo linapatikana wapi? Unamuitaje? Unasema Ufunuo 18 mstari wa 21 malaika wa mawe namuita. Ufunuo 20 mstari wa kwanza malaika wa minyololo namuita. Zaburi 91:11 malaika wa safari. Kutoka 23 mstari wa 20 malaika wa safari bado. Luka 4 mstari wa 10 malaika wa ulinzi. Unamuita kulingana na ile kodi. Luka ngapi? 4 mstari wa 10. Unamuita malaika wa nani? Malaika wa ulinzi. Unapiga kodi nyingine, malaika wa saa 9 mchana, Matendo ya Mitume 13. Malaika wa ulinzi unapiga kodi, Matendo ya Mitume 12:7. Malaika wa nuru unampata. Kwa unaomba kuwaita malaika kwa neno la Mungu, unataja mistari waliopo, unataja kwenye neno la Mungu Biblia wametamka wapi. Mungu ulisema tutoagizia na muomba. Haleluya. Ubarikiwe mwana wa Mungu.